Hakuna mfupa ndani, utakuwa mtu mtashangaa. Madam, mbona wezi niamini? Nikatakate confirm. So ndio kusema sisi hatuoni. Na iko na mafuta. Enda upike nyama unishtue. Kama kuna mfupa, pigie simu. Ni sawa tu lakini. Haya. Oya, oya boss, nimengoja sana. So nikati nyama mama boss. Wezi mwanaje nimalizana na customer. By the way, pesa na kupea next time. Na vile sijabeba pesa, tosha na sina kitu kwa pesa. Lakini kama unatumia mimi nataka kwa nata kaki. Mimi vile unajua nimeacha pasi yangu ndani ya nyumba, nimeacha simu, mimi hata sina kitu yote. Wacha story mo, utakuletea pesa kama sawa. Si mimi ni customer. Mimi niliacha kubeba pesa, nabeba tu urembo. Mimi ni customer. Yenye hizi nilipa. Next time. Mtuende kabla kumbuke yeye nini. Yaani mnaenda tu hivyo. Boss, unataka nyama ya pesa yapi? Yeah. Unikatia hapa hivi kwa stay. Yeah, 50. 50 kgs. Kwani kuna sherehe? Boss, unakerera kuza nikatia nyama ya 50 bob. Usinekee mifupa manzi, sikulangi. Kwani unadhani ng'ombe ilikuwa inasimama na ulimi nini? Boss, sasa imefika na hata kula dumba za kutoa sikulangi. Watu wengine sijui mnakaanga aje. Usinekee mifupa. Sikulangi boss. Boss. Hemi fupa. Adu, hiyo siwezi chukua. Adu mba za kutu azikulangi hivyo. Haiwezi. Wekua nume sikia na uzanga nyama za umbo huko. Cheki, kama utaki nyama, wete mbeza. Unajua boss. Unaniaribia kazi. Unajua boss. Awa sijana. Mweze tunyama vizu. Yani, bila yani, bila. We tusikosane. Tusikosane tafadhali. Mwesikia. Hiyo mifupa boss, haiwezi. Ni sawa tu, pesa si yangu boss. Wewe hujaona pesa wewe, uenda huko. Watoto wa squeeze. Mimi nifanyisha kazi ya ujinga wewe. Do you have tripe? Yeah. Yeah, niko na all types of meat eh. Niko na bone meat. Kuna goat meat, niko na liver. Excuse gani? Me, I said tripe, like T-R-I-P-E. Do you have it? Hey boss, niaje. Boss ana. Niza pata kilo tatu unnevi. Unaeza. Nyama ya mbuzi, iyo mayangu. Ojo niliambiwa hizi ngombe zenyu zime work out. Hazina fatio yote. Hizi zimetembeza. Sawa, niike kilo tatu unnevi. Naona. Narudia. Nizi kate ama? Tafadha, hey. Kata. Nikate, safi. Utaipata kai goreni. Bozi. Sasa. You know what? Just give me half a kg of rice. All right. Let me see. What? What's this? I don't like fat in my meat. I don't like it. Bones. I don't like this. Remove. Madam, you're being so touchy. You're touching the meat. Nyama ife kukuzo na mnunuzi. You know, that's so bad. I should be the one touching the meat. Toa mafuta, toa bones, all the things, toa. All right. Ya tabia si mzuri kabisa. Is it now okay? Kata nyama. Kumbe unaweza ongea Kiswahili? Nilifikiria nyinyi wale mnaendanga ngambo siku mbili mnarudi na Kiingereza fulani. Actually just give me usikatikate, give me the meat. Right, madam. Ai. Tani bila kambio na fikiri mzungu tu hapo hapa. Very fast.
uko na kitu ya kubeba, si ndio? Bye bye. Ni pesa ni fake. Hey, excuse madam. Excuse, wait. Hey, please. Excuse. Oi, oi. Eh, manze, kana pa kuna ase. Oh. Ah, sasa ni. Oh. Kwa mimi hatu kutenda in Nairobi. Oh. Sini msichana fulani hapa. Nifanya naongea kizungu. Alafu amenipatia pesa fake. Nani mkatia nyama? Na amenifanyisha kazi. Hata hiyo hata haijaniuma. Kitu ngumu ameniuma nayo ni kuniongelesha Kiingereza na ngana kwa ngambo. Aone hata mimi ni mtu wa butchery.